tumeshinda. Yellow. Sina jambo lolote. Yeah. Tumeshinda, tumeshinda. Kitambe. Haleluya, haleluya. Machozi. Haya, tengeneza, tengeneza, tengeneza. Haya kina nini? Wacha tuone. Tungani meshinda. Yellow. Meshinda. Yellow. Meshinda. Yellow. Nigani? Yellow. Eh, tungani meshinda. Yellow. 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 Akaanguka naye. Ay ay ay. Lesha risa zile tunasema hiyo. Iko sawa? Akufika. Alianguka. Ala la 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 la. Haya, tengeneza, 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 tengeneza. Haya, tengeneza, acha tuone next kwa kuna mmoja gani. Tengeneza, tengeneza, nifuruhi. Haya, tengeneza, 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 tengeneza. Haya. Bado ni grade 4, grade 4, grade 4. Acha tuone hii ndio sasa iko juu. Hii ndio sasa. Enda, ni wao next. What is the instruction of the game? Where is the rule of the game? Referee, what should they do? What is the rule of the game? Okay, okay. So the rule of the game is, you have balloons in the circle, so you are. Nice young people. Sawa na timbulia na timbulia. Ingekuwa ni mchele. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Ingekuwa ni mchele. Wameshina, wameshina. Ingekuwa ni mchele. Wameshina, wameshina. Wanalia, wanalia. Wacha tuone, wacha tuone tukigonya group 5 waingie kwenye stage. MC means group 4. Let us see what they are for us. Tengeneza, tengeneza bado. Ibaki kwa mikakati ya kutengeneza, tengeneza. Wageni na jumbe nasi sasa hivi, asanteni sana, tunawakaribisha. Tunawakaribisha kwenye ndani kila free kila tena. Leo ni siku yenu, siku ya kufurahia. Tukigoya Friday, sio? Haya, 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 referee. DJ, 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 aziwe, chaziwe, chubeni. To get ready. Ref, are you ready? Haya, mko ready? Hakuna balloon kupasoka, sawa? Nesi anguke. Na wepi osi anguke. Wanaenda kwenye tukifunga? Haya, ni ready? Sinaga mali ya kuenda. Balloon isipasuke. That's the rule of the game. Nani? Balloon isipasuke. La mchapa. Sawa. Nesi anguke. Nesi anguke. Balloon isipasuke na isipaya. Haya, haya, hata tuone. Balloon isianguke na isipasuke. Isianguke na isipasuke. Isianguke na isipasuke. Tengeneza, tengeneza. Watoke nje. Atotoke nje. Acha balloon ifai kuanguka. Endeleeni, endeleeni, mko sawa, endeleeni. Wako sawa hawa, si ndio? Haya, hii endeleeni. Pole pole, pole pole ndio mwendo. Tunasema haraka haraka nini? Haina baraka. Haya, let me give you my blessings. Lakini Waswahili wanasema ngoja ngoja umiza matumbo. Waswahili hao wanatuchanganya sana. Acha tuone. Mambo namna gani bwana? Ref, hii imeenda aje? Hii ni null and void. Na group gani imeshinda? At least yellow wamejaribu, si ndio? Eh? Ni green. Lakini baluni yao ilianguka.
Mna rokeo. Okay, sawa sawa, tengeneza tengeneza tengeneza. On stage next, next referee. The next ni gani? Ati? Ati itu competition, eh? Okay, let us see, let us see. Who is grade 5 and 6? Who is grade 6?